Walter Mungare, almaarufu Nyambane, wengi wanamjua kutokana na kuigiza kwake kama Rais Moi miaka ya hapo awali. Mungare walikuwa wakiigiza na Tony Njuguna na mbunge John Kiari. Watatu hawa walikuwa wametambulika na Wakenya kwa kiasi kikubwa kwa masuala ya ucheshi. Mungare kwa sasa anafanya kazi katika afisi ya rais kama mkuu wa masuala ya vijana. Kabla nikujuze mengi kuhusiana na baadhi ya aliyozungumzia akiwa Churchill Show, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya Ban TV. Halafu iwapo ungependa Ban Enterprises to file KRA returns zako, posta hii itakufaa zaidi. Walter Mungare almaarufu Nyambane alikuwa ndani ya kipindi cha Churchill Show. Nyambane alisema akiwa katika shule ya upili ya Lenana alianza kuuza chapati akiwa kidato cha pili. Ni shughuli iliyompa hela kwa kiasi kikubwa. Baada ya shule ya upili alijiunga na chuo kikuu cha Kenyatta, na akiwa katika chuo hiki wakaweza kuanza kuigiza wakiwa na John Kiarie na Tony Njuguna. Akiwa mwaka wa tatu aliweza kupata nafasi ya kujiunga na redio ambapo walifanya kazi na Caroline Mutuko. Nyambane na kikosi chake walifanya kazi murwa tena zaidi kabla ya kujitosa katika masuala mengine. Jinsi nilivyokueleza hapo awali, kwa sasa Nyambane anafanya kazi katika afisi ya rais kama mkuu wa masuala ya vijana. Ni mwisho, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaru ya Kongo.